Thank you.
There is none that is judged. Go before the Lord this morning. Receive thanks. Give him all the glory. All the deserves it. You alone are worthy, Jesus. You alone are worthy of all praise. You alone are Lord. There is none that is judged. Jehovah, the Lord, the Father, the Lord, Jesus. You are the Lord. Thank you.
unapendezwa na ibada za watu wako, unapendezwa na sifa za watu wako, unapendezwa Baba wa mbinguni na ushirika wa watu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo twakuinua, twakuheshimu katika jina la Yesu Kristo.